wazee. Hayo ni matusi. Nitawatukana. Hivi mlizaliwa au mlitundwa? Simu unayacha. Naenda kwa baba bro. Sona bile ya tanda na aibaza milu za juu kanisa aibashuleka abapanzi babu mile Ukupasifane nene Tina soba bini Masifu Jabu Masibehe Blagi, usamani uli kutungu wangu Sijali mwanangu tuwajua tena mida ndoeni. Mida nini mida ya songa hii? Alafu mwache kumetulia sana vipi wewe. Mina kuona kama huko kwenye mudi, kwani kuna nini tena? Sio kwenye mudi vipi yani. Nimekuzoea mchangamfu mwanangu, alafu leo nakuona, yani upo hupo. Kwani kuna nini tena? Dalu umefika baharia. Nikuwa na kusubiri wewe bo. Kwa nuku na shida yote mabladi. Kwa ya sela, kuna hiki tunataka tukuchapie. Ni hivi, mjomba kwa muza shamba. Napata milioni mbili wasemaji. Lakini mimi hilo shamba linihusu. Oya, cheki, tunataka tukutumia katika hizi wele wasemaji hapo. Yes, discovered. Na utaenda peke yako. Tutakupatia backup. Hivi mna akili kweli nyinyi? Yani mimi nikebe pesa za mjombangu unaletee nini? Walfani, kuwa mjanja. Maana ule mzigo unakupapendi sana. Na sitoshe, utajua kuwa ni wewe. Wewe askizeni. Msinilazimishe kufanya kitu ambacho hakiko katika akili yangu, sawa? Bola, kama waogopa tuchorera mali tukazibia sisi hizo hela. Hiyo siwezi. Hivi, mna akili kweli au mtumia vifufu? Yeah bro. Usifikie huko mzee. Hayo ni matusi. Tukana. Hivi mlizaliwa au mlitundwa? Nilikwambia ukajifanya mbabe. Ona sasa, simu unayacha. Naenda kwa baba bro. Sona bile ya tanda na ubazamilu za duka nisa matuleka Abapanzi bavumile Ukupasifanelele Tinazo babili Mazikunye ya jabula Ya tanda na Aibaza milu za juu kanisa Aibashuleka
Haba panzi babu mile Ukupa sifane nene Tina soba bini Masifuye Ya jabuda Jabuda Asibe hebi munda Mambo budi. Samahani sana, nina shida kidogo. Nakusikiza kijana, ongea. Tabibu, mimi mambo yangu hayaendi vizuri. Ilikuwa nahitaji nyota. Je, utaweza gharama? Nahitaji kiasi gani cha pesa? Wala sihitaji pesa. Basi unahitaji nini? Damu ya mtu ili mizimu wakubali ombi lako. Damu utapata hata ukihitaji mtu mzima. Hujauliza ni damu gani, tayari waanza kubwata. Mimi kama fundi Mabel, nahitaji damu ya nduguwe. Hiyo itakuwa ngumu kwangu. Basi nyota yako itaendelea kufifia. Lakini usijali, tajitahidi ili nikuletee damu itakayo. Ukija kilingeni, tutaanza na usafishaji wa nyota yako. Itakuwa lini? Kesho. Jeradi, kesho njoo uzopitie, ujamuna alfani. Samir, kwani alifani hajakwambia? Kuhusu nini tena? Sio muda mrefu, na ameniaga kuwa yana Marekani kikazi. Acha utani, sio muda mrefu, alikuwa ameniaga enda dukani kununua mkate. Hayo Samir sijui kabisa. Ninachojua mimi ni kwamba ameenda Marekani. Okay, sawa basi. Tajua kile nitafanya. Kule. Mimi ni mzabibu. Bwana ni mkulima. Sinoni matawi. Kala ni matunda kishega hivi. So bwango. Hii dunia ina mateso. Lakini mimi fundi Mabel. Ndagamaregeza tu. Mesemu, nataka kasichana nikazaga mule, nikapeleke moto, nikazidigi. Begeje mwambire mula mwanaza, begeje mwambire. Aya! Kazuchi kuniricha na maende nyumbani. Kijana wangu, karibu. Hapo umefika. Umefika kwa fundi Mabel. Ama kipele soka nita soka kwangu. Sokoleani vile. Soka kwangu, umelelewa? Ndio, nimekuelewa mganga. Jamal, hapo umefika. Nyota yako utaipata. Subiri na uone. Na kutambua fundi Mabel, cheza kama wewe. Sijawahi shindwa na langu. Hivyo basi, acha nianze ngagadu zangu. Nami niko tayari kwa kupewa nyota.
Kulikoni mtabibu, mbona cheka hivyo? Kwa sababu nina furaha. Nielezo furaha, nami nijue mtabibu. Ha! Kijana, mezimi mekupa nyota kama ulivyotaka iwe kwako. Nafurahi kusikia hivyo. Kweli wewe si wa mchezo. Sasa sikiliza kwa makini. Hizi siku tatu zilizobaki uleta damu kama shukrani kwa mizimu. Umenipata? Kama itakavyo iwe kwenu. Uzingatie haya. Na iwe damu ya mtu mliotoka tumbo moja. Sawa basi, wacha niende nikajipange. Nala hicho chungu. Na kitakaporudi, kirudi na hiyo damu. Wajia mpaka sebo di nimechanganyikiwa. Kuchanganyikiwa? Na nini tena? Kulimu ziliopita. Sikulimu walfani. Ye. Ulisikia msiba wako? Sijui. Alafu, sikusikia kama kuna mtu yote. Aliona maiti alfani na kwenda sima kwa kina alfani. Hili soyo lumeza kichwa kweli ya kinoma noma. Alafu, sijamuona Samiri akimtafuta alifani kabisa yani. Sikia bro, milio na nanae. Wakati ikenda nyumbani, bandi letikio bro. Alikuambia nini uyo Samiri? Mili mdangani akamambia kuwa alifani alisafiri. Cheti, mkiza kama wewe gaji, alafu, mtafutraishi hata kiamba sana. Ose. Bro leo nikana mnyonge kweli. Toni, adalo limefunga somo leo nkali. Lakini usiniambia kwamba huna dini. Imekuwaje leo umefunga? Mdogo wangu, mambo hubadilika. Sawa, na leo utafungua nini? Maana hali si hali hapa nyumbani. Hicho tutanipa mawazo. Lakini somo mwa kufunga, utakosa futari kwa masela. Acha nifike zangu kichaa. Naona itakuwaje. Sawa, hata mimi mwenyewe natoka sasa hivi. Sawa mdogo wangu. Shemu, je mwona alfani? Kwani ujapata habari za alfani? Habari zipi hizo? Uwa alfani, alikuchiti. Ati nini Mark? Kama ulivyosikia na sasa alfani, hayuko mtaani. Na maana kaenda kwa mpenzi wake mwingine? Ndio, na sidhani kama utamwona tena. Mbona wasema hivyo, kivipi sasa? Sababu akija huku, wewe utamsumbua. Nifanye nini Mark? Roho yangu inaniuma sana. Pole sana, lakini hiyo ndo hali halisi.
Mpenzi, mbona tena kama huko sawa? Mbona niuliza hivyo? Maana yake sija kuzoea ukiwa hivyo, nimekuzoea kwa mchangamfu. Ah. Ni mambo yangu yamenichanganya tu. Niambie, naweza kusaidia? Hapana. Sihitaji msaada wako hata kidogo. Nitaji msaada wangu? Kivipi tena? Nisukusidia wewe nikamsaidia nani? Sikiliza. Kwa sasa, tekuona karibu na mimi. Ati nini Gerard? Kama ulivyosikia, mbona ukikaa na mimi, wasidi kunichanganya. Tafadhali naomba uende. Kwani kukuuliza una nini, nimekosea wapi Gerard? Simfanyie hivyo na wewe. Naomba unisikilize. Kama unapenda maisha yako, kuanzia leo, achana na mimi kabisa. Achana na mimi. Haya mapenzi ni kitu gani? Mbona inanichanganya? Tena mbele sioni, chochote siwezi fanya. Sauti yako inanifanya na vanya vanya. Sauti yako inanifanya na vanya vanya. Salim! Salim! Bona mliniua? Bona mliniua? Tusamee, nilikuwa tuna tamaa tu. Basi, hizo tamaa zenu zitawaletea shida. Usitufanyie hivyo Alfani. Pia sisi tuumia sana. Lazima niwape funzo kwanza. Alfani, sema kitambo unataka ili tusamee. Hauwezi nilipa mimi. Hivi nikukwambia unirudishie uhai wangu, uweza nipa? Alfani, njua kweli siezi. Salim, acha nikupe dozi kidogo. Samia Alfani. Pole Alfani.